Leo nimekuja kuambia kuwa chama ni Roots Party. Tingisha muti. Roots Party. Tingisha muti. Kuna ule mzali kuwa nasema. Eti farasi ni mbili. Ati ingine ikuja ni punda. Sasa, ya mulikuwa nasema punda. Saini ndovu Wajackoyah. Ameingiza UDA na Azimio Njeve. Wanatingika tu. Tingisha muti. Roots Party, tingisha muti. Tutakuwa tunatingisha hivi tukuwanyonga. Tarehe 9. Wale wa corruption. Wajackoyah to the state house. Au kutudanganya tutaki. Chama ni Roots Party, tingisha muti. Roots Party, tingisha muti. Wajackoyah to the state house. Tutawanyonga, tuona tingisha hivi. Tunawanyonga, tunatingisha, tunawanyonga. My fifth president is Wajackoyah, George Wajackoyah. Wa Roots Party, tingisha muti. Hey, tutawanyonga. Allah.